Haya, rudi usalimie mwenzako, mwambie nasalimiwa na Pastor. Salamu za upendo, upendo mwingi sana. Upendo mwingi sana. Naangalia naona hatuna wageni. Najua bado kanisa macho yangu inafika mwisho na inapita. Naona hatuna wageni. Na watoto wakikuja hapa nafurahia kwa sababu kuna kitu Mungu anatuonyesha. Ya kwamba kama watoto wetu watoshei hapa mbele, si unaona tunatakikana tuhame tupanue mipaka. Amen. Na nashukuru maana Bwana ametutembelea the first time Bwana ametutembelea kanisani hadharani. Tupigie Bwana makofi. Nimezoea kusikia sauti yake katika mikesha. Na imekuwa tamanio la moyo wangu na ombi ya kwamba hata hapa kanisani atutembelee. Na nashukuru Mungu maana siku ya leo kuna mtembeleo mpya. Mimi nasikia mtembeleo mwingi. Holy Spirit is very full here. The presence of Holy Spirit is full here. Na najua hakuna vile atajaa hapa bure. Amejaa hapa maana ako kwa mission. Hallelujah. Mission number 1 amepewa ruhusa na sisi tumemruhusu. Amepewa ruhusa na Baba na pia sisi tumemruhusu afanye mapenzi yake. Na number 2 amekuja. Hakuna wakati Roho Mtakatifu atakuwa mahali hapa akose kutimiza kile yako nacho. Amekuja kuweza kutubebea weaknesses zetu na baba na Roho Mtakatifu. Maandiko inasema kutuombea na huweza kutuwakilisha mbele za Baba akipeana udhaifu wetu. Na la pili kuambia Baba kile tunahitaji hata kama sicho tunaitisha. Na tena tunaambiwa ya kwamba yeye ndiye mwalimu wetu, yeye ndiye our counselor, our teacher, our advisor, our encourager, our comforter. Ako na majina mengi. Na he has come here for that mission, and he must fulfill as long as we have opened our hearts, and as long as we are ready and we have given him full time. Amen. Najua tumempea. Mimi kwanza nimempea. Unajua kama mwenye maono kile nitasema ndio kitaweza kuachiliwa kwa members. Amen. Nakumbuka kuna mchungaji mmoja alikuwa anashinda akiombea kanisa lake ama washirika kwa sababu ya vile maskini imewajaa. Anawaombea kanisani, anawaambia mpaka anaenda mlimani kufunga ili washirika wake watoke umaskini. Na yeye ametajirika mpaka ameprovide kila kitu. Mungu akamwambia wewe ndio umekataza watajirike. Akauliza namna njia gani? Kwa sababu umekosa kuwapatia nafasi hata hawa pia participate kujitolea. Sasa umeona ubebe mzigo kwa kujenga kanisa na kuprovide, na haujui wanapopeana kwangu ndio ninapata nafasi ya kuwabariki. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo hata mimi hata kama nasikia uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yangu, na huwa ninasikia kabisa kama leo nasikia amejaa. Ninapomsikia na kusema pia, ninapomsikia na kumpatia nafasi ile ya kutawala. Ni kama nimempatia nafasi hata atawale kweli. Bwana asifiwe. Amen. Kwa sababu nilipomsikia asubuhi nilimwambia vile ninakusikia tembelea hata kanisa. Na najua ametembea, najua tunamuhisi. Na kama haujamuhisi, wacha nikupee tu ina advice nikwambie hapo hapa. Amejaa hapa sana. Amen. Nashukuru Mungu pia ni kwa sababu najua kanisa nalionaga kila wakati. Nalipangianga. Nakuwa mpaka sijui nitaitwa architect. Nachoranga kanisa hapa sana, hii kiwanja. Naona vile itakuwa na naanza kuimagine. Na hata nashukuru Mungu kwa sababu nilikuwa nasikia hata wakati tutapata material, nikaambia Mungu tukipata material kwanza tupate mabati. Tukipata ya juu tutapigilia na tusome. Nilikuwa naambia Mungu hivyo. Na najua hivyo ndiye atajaribu kufanya aone. Niambia Mungu tutaweka mabati. Kama itakuwa hakuna ya kando tukipigilia ya juu na isimame, tutasoma huko chini Bwana. Na kama utaona watu wamebebwa mawazo kushinda wakisidikisha, kuna watu wanatoa watanasindikisha mwenye anaenda wanaleta mwenye anakuja, wanasindikisha gari na wanaleta duvi ukienda hivi na baiskeli. Bwana ukiona hivyo sasa utatupatia mabati saa nyingine tukue tumefunika upande wa barabara. Hiyo ndio ile mambo inakuwa kwa kichwa yangu nikifikiria. And I know soon tutakuwa na ibada hapo. Kama Mungu ataona tufanye hivyo tuanze bila mabati ya kando, tutasoma ikiwa ya juu. Bora tumefunikwa. Amen. Haleluya. Amen. Sijui utakuwa na maono gani ama unachoranga hadi kanisa, lakini nakupatia hiyo mchoro. Nataka twende kwa neno la Mungu
na siku ya leo ambayo Bwana ameandaa kwa ajili yetu, na tusikie vile anataka. Nimepatia kichwa cha neno la leo, kushinda majaribu. Napenda kuandika na Kiingereza inaitwa overcoming temptations, na Kiswahili ni kusema kushinda majaribu. Na hiyo lugha nyingine, kuna lugha nyingine inasema kutolia magerio. Hiyo ni lugha ambayo ni lugha ya nzuri sana kwa sababu kuna ufunuo. Kushinda ama overcome temptations, na nikashangaa kwa sababu upenda kusikiliza na mtakatifu kile anataka kutuambia, na upenda kupata neno la wakati, kwa sababu kupeana neno lako ama mapenzi yako haiwezi kuwa na impact, lakini kupeana lile neno liko katika moyo wa Mungu huwa ameliandaa kwa ajili ya moyo wa watu wake, akijua litawasaidia na kuweza kuwasukuma na kuweza kuwapatia ushindi kwa sababu ya zile hali ziko wakati ule. Na tutaenda katika kitabu cha 1 Corinthians 10, Wakorintho wa kwanza 10 yake 13, tusikie vile Bwana anatuambia, kwa sababu ako na upendo sana tuweze kushinda majaribu, kwa sababu alituumba na akaweza kutuweka ama kutudesign. God designed us kama na nguvu zingine, na akajua vile ametuumba tutaweza kushinda ile hali iko duniani ama zile hali tunapitia katika ile wakati tuko uhai. In every generation kuna majaribu. Majaribu yalianza kutoka kwa shamba la Edeni. Tukitaka kujua, Bwana aliumba mwanadamu na akamuumba na ile hali ya kwamba atakutana na mambo ama pingamizi katika maisha yake, lakini akajua ya kwamba atampatia uwezo wa kushinda zile pingamizi. Kwa hivyo majaribu hayajakuja wakati uko uhai, yalikuweko na yalianza kwa baba yetu wa kwanza ambaye ni Adam. Na kushinda majaribu ni kusema nini? Unaona kwanza imeandikwa vizuri jina jaribu, jaribio. Jaribio ni kusema kitu ni jambo ambalo linakuja, lakini liko na limeundwa na Mungu ama limepangwa vile utaweza kulishinda. Na si kusema ati kwa bahati, kubahatisha. Hapana, si kubahatisha utalishinda. Ni ya kwamba Mungu hujua utalishinda. Diposa linaitwa jaribiwa. Kiswahili Kiingereza kinasema test. Wanadamu wakati wanafanya mitihani ya duniani, watoto na hata wale wakubwa wakienda interview, wanafanyaga wakijua either litapita ama lisipite. Ingawaje yeye huenda akiwa na matumaini. Wakati wote mtoto anapoingia kwa room ya mtihani, ama hata mtu amekomaa, ama hata ule mtu anaenda kufanya interview, huwa haendi huko akiwa na ile wazo 100% ataanguka. Huwa anaenda namba 1 ameamini atapata, namba 2 anakuwa na ile kuomba ama kujiombea aweze kupita ule mtihani. Na wakati unasikia imeandikwa test, ni kusema ya kwamba huu mtihani mwanafunzi anapoandaliwa huwa anaandaliwa akitumainiwa na mwalimu wake atapita. Wakati mwalimu huandaa mtoto, huwa anampatia kila kitu na anamuandaa akijua atafanya nini, atapita. Na ndio unaona hata wakati mtoto ameanguka. Nataka kusema wakati nilikuwa nasoma shule ambayo nilisoma ya msingi, nilisoma ile shule nilimalizia msingi, tulikuwa na headmaster alikuwa na hekima nyingi sana. Na huyu headmaster kile alikuwa anafanya, alikuwa number 1 anatuandaa, kunaitwa exam timing. Alikuwa anafanya ile timing ya kwamba anajua vitu vingi ambavyo vinasomeshwa mtoto si vyote vitakuja, vingi ni vya bure, vichache ndivyo vitakuwa ndani ya maswali. So tukiwa the last class alikuwa anatufanyia kitu kinaitwa timing. Wakati mwingi tulikuwa tunatumia past papers, na wakati mwingi tulitumia wakulizana maswali yale yako katika past papers na kutafuta kufanya kama motion, kujadiliana ni kwa nini hicho is ABC, kwa nini hicho sio answer. Bwana asifiwe. Tunapelekana nafanya utangulizi. Na katika hiyo kujadiliana
choices mbili zinakuwa zinakaribiana kuwa ni jibu. Kwa hivyo tulikuwa tunafunzwa ni trick gani inatumiwa na yule examiner. Ni trick gani anatumia ili hizi mbili zinaenda kufanana na moja ndio ya ukweli. Hata wakati unakuta ni B ilikuwa ukweli na uliona ni A, ujue ni kwa nini, ni nini hicho. Huwa ana twist kitu kidogo sana. Just two letters, pengine two ile ya TO, ama pengine and. Ile ya kupatanisha ile sentence inakuwa hiyo moja ndio inabadilisha ile jibu, na ile jibu inakuwa sio sawa. Kwa hivyo nataka kusema nini? Katika maisha yetu ya kiroho huwa tunaletewa mitihani, na Bwana huwa anaandaa ile mitihani sawa sawa, na akijua kiwango, na akijua huyu mtoto katika ile darasa yako hawezi kuniaibisha. Huu mtihani vile nimeweka, hata kama kuna ile kamchezo kakuchezea mawazo, ama huyu mtu naone ni kama huu mtihani hata upita na njia hii, ako tayari kukuonyesha usawa na vile utaweza kushinda ile mtihani na uweze kuepuka mshindi. Bwana asifiwe. Bwana hajaandaa Mkristo na ile namna ya kuwa ataanguka. Hajaandaa Mkristo na namna ya kuwa ataanguka mtihani, hajaandaa hivyo. Bwana ameandaa Mkristo ya kwamba katika kila jaribio atakuwa na uwezo wa kupita. Amen. Tukienda katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10:13, na la Bwana linasema, every test that you have experienced is the kind that normally comes to people. Every test you have experienced is the kind that normally comes to people. Hii verse ni kubwa, nataka kwenda kwa vipande. Ati kila mtihani wewe unapitia sasa ni mtihani ambao wakati wote huja kwa watu kama wewe. Ile hali unapitia sasa ni hali ambayo hupitiwa na watu, sio ya kwamba ni ya kipekee, ni wewe umetangulia kuipata. Na ukiangalia huyu ni Paulo anaongelesha kanisa la Wakorintho. Hiyo miaka ni ya zamani. Hizo scars hata zikitafutwa zingine ziwezi patikana. Walioza na waliisha. Lakini Roho Mtakatifu aliongea akijua hata leo wale watu watakuwa katika hiki kizazi ni wale tu. Hakuna tofauti yao na wale wakale. Tofauti ya seasons ni mavazi. Tofauti ya season ni teknolojia ile inaenda hapa ulimwenguni hapa kisasa. Lakini katika ulimwengu wa kiroho hali zile tunapitia haziko na utofauti wowote. Maandiko inasema ule mtihani unapitia. Kwanza imesema mtihani, the test, ama lile jaribio. Lile jaribio unapitia ama uko ndani yake saa hii ni la jaribio ambalo linapitiwa na watu wengine. Bwana asifiwe. Hiyo inatakikana unajua always. No always. Wakati wote unaingia kwa jaribio. Wewe utaweza kuona likiwa jipya. Naweza kuona likiwa ngeni. Naweza kuona ni kama ni zito. Na uone litakushinda. Lakini ni vizuri kukumbuka ya kwamba sio jambo ngeni. Ni jambo ambalo kwako unaona ni geni, lakini kwa Mungu sio ngeni. Na kwa wale walikutangulia sio ngeni. Hata wengine wako ulimwenguni ama wako hata ile kanisa huko ama pengine kwa jamii ambao huko, lakini wamepitia, sio ngeni kwao. Lakini kwa sababu ni ngeni kwako, jambo moja Bwana huhitaji uweze kujua ni hili, ya kwamba uambie Bwana na kushukuru kwa sababu hili jaribio limekuja kwangu ni mgeni, lakini kwako si mgeni. Nisaidie vile nitalipita. Bwana asifiwe. Lakini sana sana Wakristo kuna shida inakuwa ndani yetu, ya kwamba badala ya kuuliza Mungu ama kumshukuru, kumwambia najua ni ngeni kwangu, lakini kwako si ngeni, nifundishe ama niwezeshe, inakuwa ngumu. Amen. Haleluya. Amen. Nataka kwanza tukimbie kwa Titus, na usifunike hiyo Corinthians maana hata tujaisoma. Tukimbie kwa Titus ama Tito. Enda kwa Tito mbele haraka. Nataka nisomoe maana sitaki kurudi hapa, nataka ikae tu hivyo. Titus 2 aya yake 11. Titus 2:11 inasema nini?
Acha niisome tu. Titus 2:11 nasema, but for grace of God that brings salvation has appeared to all men. Nirudie na Kiswahili, kwa kuwa neema ya Mungu ambaye huleta wokovu imekuja kwa watu wote. Men, naona inasimamia kila mwanadamu. 12 inasema, it teaches us to say no to ungodliness, unworldly passions, and to live self-controlled, upright, and godly lives in this present age. Bwana asifiwe. Ati neema ya Mungu imeleta wokovu kwa watu wote. Hiyo number 1. Neema ya Mungu imepewa uwezo wa kuleta wokovu. Kwa neema ya Mungu tukaokoka. Na pia hiyo neema imepewa uwezo ndani yetu kutuwezesha kusema la kwa mambo yasiyo ya kiungu, la kwa dhambi, la kwa hali zile zinakuja ambazo hazifai, la kwa ile majaribio. Maana majaribio ni mambo yasiyo ya kiungu huja kwako. Ungodly things come to you or come to your way so that it can remove you, ama it can divert you from God's presence. Amen. Kwa hivyo neema ile Mungu ametupa ndio itatuwezesha kusema hapana kwa mambo yasiyo ya Mungu, na tena kuondokea tamaa za mwili, worldly passion. Worldly passions zinakutaka mwili, tamaa za ulimwengu, ama zile hali ziko katika ulimwengu ambazo hazifai mbele za Mungu. Neema ya Mungu inatuwezesha kuziepuka ama kuzishinda, ndio tuweze kukaa maisha ya sawa katika ulimwengu huu, ama katika sasa present life. We shall stay godly life. Na nimesema tukimbie kwa Titus kwa sababu nilikuwa nataka tuone ya kwamba hauwezi kuconvince ama kuelezea Mungu ya kwamba hili jaribu limekuja ni zito ama litakushinda. Maandiko inasema neema iliyokutoa kwa dhambi ambazo zilikuwa nyingi. Hiyo neema pia imepewa uwezo ya kukuwezesha kushinda lile jaribio litakuja kwako. Amen. Haleluya. Amen. Najua hii mambo ni kama inastua kidogo, venye nasikia ni kama inastua, lakini ni mambo ambayo ni basic. Hii ni mahubiri basic kwa Mkristo. Bwana alikuwa ananinenea, ninashangaa. Najua Bwana unena saa nyingine unashangaa. Anasema kuna mafunzo imefika kwa Wakristo, very deep teachings. Wakristo wengi ni wale wamepata deep teachings na wanakimbia na hizo deep teachings. Unafuzwa mafunzo yaliyo na ufunuo na unakimbia nayo, ila hali huko katika msingi wako wa Ukristo kuna shida. Nyumba ikijengwa na ukose kushughulikiwa msingi, hiyo nyumba bila shaka itaonesha ishara ya kusema haitaishi vizuri. Lazima ila kukue na crack kama hiyo nyumba kulikuwa na uzito. Nakumbuka my brother pale alikuwa amekomboa pale Isiri, maana alikuwa ameandikwa Isiri supermarket. Ile plot ya kwanza nilipoenda niliogopa nikiwa chini. Ilikuwa inakaa hivi. Ni kama inaniangalia inamia na iko na floors 3. Sijui kama zilikuwa 4. Na nilipanda nikiwa na uoga, niliona uzito wangu, unaniona niko na kilo zangu. Ninaona kilo zangu kama ndio zitaporomosha hiyo building. Nilipanda nikiwa na ile hofu na nimeenda kuspend night. Na nilikuwa tena na uzito umeongezeka because I was expectant. 7 months. Nilikuwa pregnant. Nilikuwa nimebeba Jerry. Alikuwa kwa hii tumbo. Na nimeenda kwa my brother naenda kula. Nikaona hiyo uzito niko nao sasa nitaangusha hiyo flat. And it was serious kwa sababu hata wakubwa ma engineers walikuja na wakaweka red kubwa na kusema hawa watu wahame walipewa ile notice. Lakini walikuwa wanakaa huko mpaka bibi my brother anamwambia sasa ni nini bana nini? Kwa nini? Hii nyumba mnakaa yenye inaanguka.
Ati watu wengi wameishi na ya kukangi na ni cheap. Kwa hivyo imewekwa cheap ili muanguke, mlipe rahisi, mkiangamia sijui kama maisha yenu ni cheap. So nataka kusema nini? Maisha ya Ukristo, nilishangaa Bwana akininenea. Huwa ninaombea neno usiku mzima. Na napenduka hivi nikiamka, nikipenduka hivi naombea neno, Bwana tembea katika hili neno. Nikipenduka tena hivi, Bwana tembea katika hili neno. Nikikuja madhabahuni tena narudia, hata narudia kusoma. Kwa hivyo hata nikiwa hapa ndio Bwana amenishangaza. Ananiambia wengi wameenda na wanaenda na wameenda na wamesema wamekuwa kiroho. Na ni ukweli wamekuwa, kwa sababu kama mtu amekaa miaka 5, miaka 10 kanisani, hata miaka 3 ni it is enough huku umekuwa kwa. Paulo alipelekwa miaka 3 akue katika ulimwengu wa kiroho. Kwa sababu alikuwa ako katika udini, lakini Roho Mtakatifu hakuwa amemjaa. Kwa hivyo Paulo alipobadilishwa kutoka kwa jina Saul akafanywa kuwa Paul, na akaambia atakana hubiri Injili. 3 years alifungiwa mahali na Bwana afunzwe. Kwa hivyo after 3 years alikuwa amekomaa in the spiritual things. Bwana asifiwe. Hallelujah. In the spiritual things, if 3 years can be enough for you to be grown up. Kwa hivyo Bwana akaniambia wengi wamekomaa na wanakimbishana na zile deep revelations. Uko unataka kuzijua sana. Unasema amen kwa hiyo na unaanza kufuata. Lakini msingi ni wa maana sana. Hata mahali nimefika, mimi niko na mwili 100%. Niko na damu 100%. Niko na hisia na madhirisho ya mwili, si ati iko mbali na mimi. The things of the flesh are very near to me. Ya kwamba nikitaka kuzipatia nafasi zitaingia kwangu na zinatanitoa kwa uwepo wa Bwana. Kwa hivyo hata zile ishara na Mungu kuonekana hawezi. Bwana asifiwe. Na nikaambia nipende that example. Wachungaji sio malaika. Great servants of God are not angels. They are human, 100% with flesh and blood. But what they do, they work on their salvation with the fear and trembling. And what enables them to do it, na wakuwe na impact, mpaka unasema nikienda kwa mchungaji fulani nitapata. Ni kwa sababu alikubali the foundation of salvation, grace of God. Alikubali grace of God to enable him to fight the things of the flesh. And that's what I do. Nikisema nijiweke wazi, nitaenda, nitafanya, nitaitumbukia kwa dhambi. Kwa hivyo as a Christian, na Bwana anawatarajia nyinyi na anawaandaa kuandaa mji wa Bwana. This is the city of God, not just a name. It is very serious. It is more than that name. The city of King Jesus Ministry. Na Bwana anakutaka uwe founder. Wewe ulikuta unafikiri ni founder. Yes, it was founded by Jesus, and then I seconded. Yeah, I supported Jesus to bring the manifestation of the name in this world. But in the kingdom of heaven, kanisa lile liko. Even the design of the church is in the heaven. Vile kanisa inaonekana ijengwe katika mahali hapa iko mbinguni, the design is there. And soon it will descend. Whatever is needed in the church is there. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Oh, shala baba. Na kile Bwana anataka kufanya katika mji wake, anataka uwe mmoja wake, pateka. Na lazima ukae kama mtoto wa city. Kiswahili kinasema jogoo wa mjini, jogoo wa kijijini hawezi wika wapi? Unajua ilikuwa inamaanisha nini? Ukitaka kujua mchamba na Nairobi utamjua. Ukitaka kujua mtu ajaenda Nairobi utamjua. Hata kupita barabara huwa nawaona. Jamu za Nairobi ukizigojea ziishe utashinda. Na naona watu wengi paka hapa Fuleria. Tu na akiondo. Mundu egutinde hau na atinde ungiagakira. Mwingine anangojea paka hakuna gari kutoka huko pale kwa ile ukuta ninaona. Ukienda Nairobi mara ya kwanza hautapita. Kwa sababu barabara za Nairobi ni ngumu, ukute ile barabara si busy. Kwa hivyo inamaanisha nini? Mtoto wa city utamjua. Born city utamjua, na mwenye ameenda akakaa huko utamjua. Amen. Hallelujah. Wacha nipende example niseme kama mume wangu ananishangaza kwa sababu alizaliwa Nairobi Mwani Hospital. Alafu baadaye akaenda kukaa Nairobi sana, amefanya kazi huko.
ananiambia ile building mpya inajengwa. Sasa hiyo ndio itakuwa sijui, na nikipita ninaijua. Kwa hivyo Nairobi mzima anaweza kupita na giza kama hakuna stima zimezimwa za huko Nairobi. Ameijua kabisa. Hata wengi wakienda Nairobi, hata kuna ile familia huwa wanamuuliza, nataka kwenda mahali fulani, niende aje ama nifanye nini? So kwa hivyo yeye anakaa mji. Lakini kuna mtu atatoka shambani, itabidi ashikwe nini? Mkono. Kwa hivyo nataka ujue huu ni mji. This is a city. And it's not just by name. It shall become a city. Hata mahali pale Daudi alipoambiwa ajengee Mungu mji wake, the city of the city of God, but David was the king there. Kuna vile aliunda hata ukuta wa the city haukuwa kama ule wa kijijini. Hata kanisa, hekalu, niliweza kutumia gold ya kutosha na nikatumia silver ya kutosha. Kwa hivyo ninapoongea ninasema ya kwamba kuna mambo ambayo Bwana kwa lazima atatufanyia. Kuna ile itakuwa ati by the way, itakuwa kwa lazima. Unaimagine hata mahubiri mengine ukiangalia ni yale ya mtoto wa Kikristo. Ukiangalia hii message ya 1 Corinthians 10:13. Hiyo ni mahubiri na hubiria hata watoto wa kiroho. Hatiwezi letea majaribu ambayo hauwezi. Grown up Christians wanajua. Lakini kwa nini Bwana anataka kutupatia saa zingine messages ambazo zinaonekana kama ziko low? Nashangaa maana aliniambia the foundation of Christianity. Foundation ya Christianity inaweza kudesign ule Mkristo vile ataweza kuwa na impact katika ministry. Msingi wako kama Mkristo ndio utafanya mwelekeo wa vile utasimamisha kazi ya Mungu na vile utakuwa na faida katika hiyo kazi. Si wewe ukuwe na faida, vile utalete faida katika ile kazi ya Mungu. Hallelujah. Amen. Na maandiko imetuambia the grace of God tunahitaji kuitumia kwa utele. So we are supposed always to be yearning for the grace of God to be sufficient. Yearning enough. The grace of God should be enough in us. Because the word of God has informed us. Imetuambia ya kwamba neema ya Mungu ikiwa ndani yetu itatuwezesha kuweza kukataa na kusema hapana kwa dhambi. Na kusema hapana kwa matamanio ya dhambi. The passion of the worldly things. Na unakuta sio Mkristo ordinary. Shetani hakuokoka jana. Aliokoka kitambo. Kwa nini nasema aliokoka kitambo? Kwa nini huwa anaangusha watu grown up kiroho? Anaangusha watu wako na miaka in the ministry. Nakumbuka mfano mmoja tuliambiwa mzee ako na miaka 80 na ameserve God 40 years. Lakini shetani akaokoka na yeye from day one. Kwa hivyo after 40 years ndio shetani anakuja kuangusha mzee ameserve 40 years kwa Mungu akiwa na 80. Baada ya kusherati akashindwa hii kasichana amanie na koko. Hii kasichana nimekatoa wapi? Na akaongea na uchungu verbally. Paka huyu msichana anamwambia shetani anaongea ndani ya msichana, hakuna sauti ya msichana tena. Shetani anaongea akimwambia nimekupangia for 40 years. Akiwa na furaha sana maana ameshinda. Kwa hivyo wokovu haikuangi jambo la mchezo, lakini uchukuliwa kama mchezo. Nafurahia Paulo alisema asipofanyia wokovu huu mkuu namna hii kazi. Amesema this great salvation, wokovu mkuu namna hii nisipofanyia kazi. Roho Mtakatifu ako na great expectation kwa hii kanisa na kwetu kama members. Ako na great expectation. Na amekuja fully. He has come fully. Hajajibakisha. Unajua kuna wakati anaachilia presence yake
Na ukisikia unafikiria ni Roho Mtakatifu. Even the presence of the Holy Spirit is enough to make you kusikia. Lakini wakati Roho Mtakatifu mwenyewe amekuja, na hivyo ndivyo anataka awe full. Usicheze na presence ya Roho Mtakatifu. Hajakuja. Sema ako hapa full. No. Akiwa full, watu hawezi simama. You cannot stand. You cannot stand. Itabidi ukue chini, upende usipende. Bwana asifiwe. Na ako na matamanio. He is in great urge ya kwamba awe katika madhabahu haya na aweze kufanya ile kazi ametumwa na Baba. Kwa sababu kuna kazi ametumwa. Tunaona tu chembe ndogo, lakini kuna kazi kubwa anataka kufanya hapa. Moja yake ikiwa kutangulizi katika maisha yetu, in our spiritual life. Kuna vitu anataka kuzifanyia kazi. Bwana asifiwe. Amen. Titus alikuwa anaongeleshwa na baba yake wa kiroho, na alikuwa anamkariji kama kijana. He was a youth. Na alikuwa anamuonyesha vile ataweza kushinda shetani akiwa katika ujana. Kuna shetani wa ujana, kuna shetani wa hiyo age mpaka ya uzee. Nasikia mzee wa years ndiye anaangushwa. Na ameambiwa vile atakaa na vile hajajihadhari na vile atajiweka. Pale chini ukiteremka utakuta ameambiwa asicheze na siwe na mzaha. Na siogope anapopeana message. Ameambiwa kuwe strong.